Mama Jenny ni mjasiriamali. Anamiliki saluni ya kike na anatoa huduma ya mapambo kwenye sherehe. Mume wake pia ni MC kwenye sherehe mbalimbali. Kutokana na changamoto ya kuwa na wateja wachache, Mama Jenny anaamua kutumia mitandao ya kijamii kupanua wigo wa soko lake. Mama Jenny anatumia gharama kubwa kulipia matangazo, yani sponsored ads, kuwafikia wateja wengi. Mama Jenny anatumia kati ya shilingi 10,000 mpaka 100,000 kwa mwezi kulipia matangazo hayo. Matangazo hayo yanaonekana kuto kufua dafu, kwani anakumbana na masaibu mengi ikiwemo kutumia gharama kubwa na kupata wateja walio nje ya mkoa wake. Jambo linalomfanya ashindwe kuwahudumia. Anaishia kupata likes nyingi kuliko wateja. Kwa upande mwingine, tunakutana na Uledi. Uledi naye anatarajia kuoa hivi karibuni na bajeti nayo inamuumiza. Na afahamu wapi atapata watu wa huduma bora watakaoendana na bajeti yake. Sitoboy. Kwa mazingira hayo, ni nani wa kumsaidia Mama Jenny na Uledi? Suluhisho ni moja tu. Suluhisho ni Nderemo. Mama Jenny atasaidiwa na Nderemo kwa kukutanishwa na wateja halisi waliopo kwenye eneo lake. Uledi atasaidiwa na Nderemo kupata ukumbi, MC, mavazi, mapambo, chakula, usafiri wa maharusi, wapiga picha na kubwa zaidi. Nderemo itakokotoa bajeti ya Uledi na kumshauri awaone watu wa huduma gani bora walio karibu yake na watakaokidhi bajeti yake. Sasa basi, pakua application ya Nderemo kupitia Play Store ili kufurahia huduma bora na nafuu. Na hivi karibuni tutapatikana App Store. Nderemo, a complete celebration.